ni ile kitu imefanyika siku ya leo. Imesaidia sasa babu Owino anaweza kuwa chairman wa ODM. Babu sasa tulikuwa tunatafuta hiyo nafasi kama vijana. So babu Owino sasa ndio chairman wa ODM kutoka sasa. Na mimi nikianza nikisema hivi Mr. Speaker. Mimi Raila. Hakuna venye watu vijana watakuwa wanakufa kwa ajili ya kutafutia watu wengine kazi. Sasa kwa serikali. 2017 watu walikufa Mr. Speaker. Kwa sababu ya uongozi, watu wakaenda handshake. Saa hizi vijana wamekufa hawajapata haki. Azimio ilikuwa imejaribu maandamano imeshindwa. Azimio ilikuwa imeenda maandamano imeshindwa. Vijana wameleta maandamano, hawakuwa wanatafutia mbadi kazi. Hawakuwa wanatafutia Oparanya kazi. Hawakuwa wanatafutia walikuwa wanatafuta nini? Hawa vijana walikuwa natafuta vile inji itakuwa na good economy. So kitu hiko ni mimi na kataa, na hata kama ni lazima nikuwe ODM member wacha ikae. Lakini imefika ni wakati vijana tusimame na ukweli. Kwa sababu hii inji haitakuwa wewe. Samu Wesa yuko na miaka ngapi? 10. Johan naenda kuwa minister miaka ngapi? 2. Utaandikwa kazi lini? 3. So, imefika. Wacha niwaambie. Mimi nasema hivi. Na mimi nasema bila kuogopa. Hii Ruto akikampaign 2022. Ruto alisema Raila alipoingia ndani ya serikali ndio waliharibu uchumi. Saa hizi nani amepewa CS ya treasurer? Treasury. Maji amepewa treasurer. Sasa ndiye atasema vizuri. Wakati wakati Mr. Speaker, point of information. Point of information, you know, we don't just no, is there any post called CS of treasurer? Is there such a thing? Wala saa, saidu kuserekali, don't worry. We must renounce these things. This is your parliament, bwana. This is your parliament. And this is not our small parliament. This is our bigger parliament. So, mimi nasema hivi. Sisi, ODM imesaliti wa Kenya. Upafu wewe. Oparanya nakwambia. No chama, no chama. Usikubali opposition. Sababu 2027 tulikuwa tunataka Oparanya kuwe president. Amefikisiwa ndio wasema alikula pesa ya serikali. Sasa itakuwa ni ngumu sana Mr. Speaker wa Oparanya kukuwa president. Mbadi amewekwa kwa treasury sababu ndio waseme watu walikula pesa ni watu wa upinzani. Wao watu kama wanapenda inchi. Unasikia swali? Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu ni kwa member. Umesema vizuri nani Oparanya amesaliti wa Kenya. Which means tukifanya maandamano. Tukifanya maandamano vitu zikuwe sawa, huyo atusaliti serikali. Sasa hivi tumeingia kwa serikali, tumesaliti serikali. Upafu wewe. Hiyo swali ya matuzi ni kwani? Hiyo ni kweli, hiyo ni swali nini? Hapana. Mosi ukiuliza swali usiongeze matuzi. Unatuziana bwana. Mimi nasema hivi. Bwana sasa tuko na watu bali na tuko na kibuyu. Najua anaenda kukataa. Hajakubali, anaenda kukataa. Opio Wandayi amekuwa na vijana. Hata yeye alifungulia vijana parliament waingie. Hawakuwa anamtafutia kazi. Vijana walikuwa anajali, alikuwa anafungulia vijana wakuje ndio sauti yao isikike. Juu kama wao Opio Wandayi walikuwa wamuogopa. Sasa sisi tunataka inji ambayo sema vijana wanapewa kazi, sio wazee wanapewa kazi. Mtu amekuwa gavana. Wandayi ni kijana bwana. Sawa mimi bwana. Angekuwa mtumereza. So mimi nikimaliza Mr. Speaker. Sasa Nairobi. Aje wameingatia na mimi sana. Mimi nasema hivi. Maandamano ya vijana ya Gen Z iwekwe usiku na mchana. Hao wazee wote waende nyumbani. Wewe, wewe. Nuru ukikuja kuongea, unajua